wote katika ibada ya siku ya leo. Leo ni siku ya Bwana ya 4 baada ya Utatu, na tuanze ibada hii sasa, ambayo ndani yake kuna kusifu na kuabudu na sakramenti ya meza ya Bwana. Katika jina la Mungu Baba na Mwana na la Roho Mtakatifu, wote tuseme amen. Amen. Basi tushirikiane wote kwa pamoja kusoma Zaburi ya siku, Zaburi ya 82. Zaburi yetu ya siku ni Zaburi ya 82, mstari wa kwanza hadi ule wa 8. Zaburi ya siku ni Zaburi ya 82, mstari ni ule wa kwanza hadi wa 8. Tutasoma kwa kupokezana kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Mungu asimama katika kusanyiko la Mungu, katikati ya miungu anahukumu. Hata lini mtahukumu kwa dhuluma na kuzikubali nyuso za wabaya? Mfanyieni hukumu maskini na yatima, mtendeeni haki aliyeonewa na fukara. Mwokoeni maskini na mhitaji, mwopoeni mikononi mwa wadhalimu. Hawajui wala hawafahamu kutembea gizani, misingi yote ya nchi imetikisika. Mimi nimesema ndinyi miungu, na wana wa aliye juu nyote pia. Lakini mtakufa kama wanadamu, mtaanguka kama mmoja wa wakuu wote. Mungu usimame, uihukumu nchi, maana wewe utawarithi mataifa yote. Amen. Tuketi katika uwepo wa Bwana. Mia 290 ni utaratibu wa ibada yetu. Tuombe. Mungu wa neema, umetupa akili ili tukujue wewe, mioyo ili tukupende wewe, na sauti ili tuimbe sifa zako. Twaomba utujaze na Roho wako Mtakatifu ili tuweze kuadhimisha utukufu wako na kukuabudu katika roho na kweli. Kwa Yesu Kristo Bwana wetu na Mwokozi wetu. Amen. Bwana Mungu wetu yupo hapa, yupo pamoja nasi. Tumsujudie, tumche, tumsikie jinsi anavyotufundisha katika neno lake. Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, na kwa roho yako yote, na kwa akili zako zote, na kwa nguvu zako zote, na mpende jirani yako kama nafsi yako. Msaada wetu ni katika jina la Bwana aliyeziumba mbingu na nchi. Tukisema kwamba hatuna dhambi, twajidanganya wenyewe, wala kweli haimo mwetu. Tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki, hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote. Kwa hiyo wapendwa katika Bwana, fungueni mioyo yenu, tumuungamie Mungu dhambi zetu. Ungamo namba 1. Kiti chako cha rehema na kitazama, magoti napiga aneni samehewe. Yesu, Bwana unisikie, Mwokozi wangu, napozuru wengine usinipite. Mungu Mwenyezi, Baba wa rehema, mimi niliye maskini na dhaifu na kuzaliwa katika hali ya dhambi, naungama mbele zako dhambi zangu zote nilizozifanya kwa kuwaza, kwa kunena na kwa kutenda. Nimekukasirisha mara kwa mara, nikastahili adhabu yako hapa duniani na hata milele. Lakini nasijutia dhambi zangu na kutubu kweli, na kusihi kwa rehema yako iliyokuu unihurumie na kuniokoa mimi niliye maskini na mwenye dhambi. Bwana, unisamehe dhambi zangu zote, unipe nguvu ya Roho Mtakatifu wako, nishike mwenendo mpya. Ungamo hili likiwa ni la kweli na tukitaka kwa moyo wote msamaha wa dhambi.
Basi kwa agizo la Bwana wetu Yesu Kristo, Mungu kwa neema yake ametusamehe dhambi zetu zote. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Si kazi ya mikono iletayo wokovu, nikitoa machozi, nikifanya na bidii, siwezi kujiosha, unioshe wewe tu. Kwa kushangilia msamaha wa dhambi, antifoni na zaburi, ukurasa wa 290 kwa 392. 290 vitabu vidogo kwa 392 vitabu vikubwa. Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Ee Mungu wangu mfalme, nitakutukuza, nitahimidi jina lako milele na milele. Kila siku nitakuhimidi, nitalisifu jina lako milele na milele. Bwana ndiye mkuu mwenye kusifiwa sana, wala ukuu wake hautambulikani. Ee Bwana, kazi zako zote zitakushukuru, na wacha Mungu wako watakuhimidi. Ufalme wako ni ufalme wa zamani zote, na mamlaka yako ni ya vizazi vyote. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama ilivyokuwa mwanzo na iwe sasa na siku zote na hata milele na milele. Amen. Bwana akae nanyi, ni wakati wa kutakiana amani, kila mmoja na jirani yake aliyoko mbele, kulia na kushoto, tukiimba upendano ujenga. Upendano ujenga mazuri kwao wakae na Leo ni siku ya 4 baada ya Utatu na siku ya 5 baada ya Pentekoste, na aya ya siku yasema, mchukuliane mizigo na kuitimiza hivyo sheria ya Kristo. Na tuombe. Mungu Mwenyezi, Mungu wa milele, wewe watusamehe dhambi zetu siku kwa siku, utujalie Roho Mtakatifu wako atulinde, atutie rehema zako mioyoni mwetu, sisi nasi tuwe tayari kuwasamehe ndugu zetu waliotukosea, kwa Yesu Kristo mwana wako na Bwana wetu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tungali tumesimama hivyo, tusikie somo la pili kama tutakavyosomewa na mzee wetu wa usharika kutoka kitabu cha Mithali, mlango ule wa 13
11 mstari wa 23 hadi ule wa 31. Kitabu cha Mithali mlango wa 11 mstari wa 23 hadi wa 31. Mithali 11 23 hadi 31. Ninasoma katika jina la Bwana. Haja ya mwenye haki ni mema tu, bali kutaraji kwake mtu mwovu ni ghadhabu. Kuna atawanyaye lakini huongezewa zaidi, kuna azuiaye isiyo haki lakini huelekea uhitaji. Nafsi ya mtu mkarimu itawandishwa, anyweshaye atanyweshwa mwenyewe. Awanyimaye watu nafaka, watu watamlaani. Auzaye nafaka, baraka itakuwa kichwani pake. Atafutaye mema kwa bidii, hutafuta fadhili. Atafutaye madhara, hayo yatamjia. Azitegemeaye mali zake ataanguka, mwenye haki atastawi kama jani. Ataabishaye nyumba yake mwenyewe ataurithi upepo, mpumbavu atakuwa mtumwa wa mtu mwenye moyo wa akili. Mazao ya mwenye haki ni mti wa uzima, na mwenye hekima huvuta roho za watu. Tazama, mwenye haki atalipwa duniani, bali mwovu na mkosaji si mara nyingi zaidi. Hili ndilo neno la Bwana. Neno lake Kristo likawe taa na mwanga wa kutumulikia katika njia zetu, tangu sasa na hata milele. Tuimbe wote haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Tungali tumesimama hivyo, tuungane na Wakristo wengine ulimwenguni mote, tukiri imani yetu, imani ile ya mitume iliyo sehemu ya ushuhuda wetu, tukisema hivi: namwamini Mungu Baba mwenye enzi, muumba wa mbingu na nchi. Namwamini Yesu Kristo, mwana wake wa pekee, Bwana wetu, aliyechukuliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Mariamu, akateswa zamani za Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashuka kuzimu. Siku ya tatu akafua kutoka kwa wafu, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi. Kutoka kwa atakuja kuwahukumu walio hai na wafu. Namwamini Roho Mtakatifu, kanisa takatifu la Kikristo lililo moja tu, ushirika wa watakatifu, ondoleo la dhambi, kufufuliwa kwa mwili na uzima wa milele. Amen. Washarika, naomba tukae. Tutamsifu Mungu wetu kwa wimbo nambari ya 273. Wimbo nambari ya 273, kumtegemea Mwokozi. Kwa sababu leo ni siku ya kumwimbia Mungu, tuimbe kwa kuchangamka. Kumtegemea Mwokozi kwangu tamu kabisa, kukubali neno lake na raha moyoni. Yesu, Yesu, Yesu namwamini, nimepona thabiti. Yesu, Yesu yu thamani ya ahadi zake kweli. Kumtegemea Mwokozi kwangu tamu kabisa, kuamini damu yake nimeoshwa kamili.
namwamini na thabiti Yesu, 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 thamani ya ahadi zake kweli. Kumtegemea Mwokozi wangu tamu kabisa, kwake daima napata uzima na amani. Oh, Yesu, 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 namwamini nimemwona thabiti. Yesu, Yesu, thamani ya ahadi zake kweli. Nafurahi kwa sababu nimekutegemea Yesu, mpendwa na rafiki, uwe nami daima. Yesu, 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 namwamini nimemwona thabiti. Yesu, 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 thamani ya ahadi zake kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo ni siku yetu nzuri ya kuweza kumsifu na kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Kila mmoja anakaribishwa kufanya hivyo. Amen. Yani fungua moyo wako uweze kumsifu Bwana katika roho na kweli. Usitoke hapa hujaimba leo. Haleluya, haleluya. Hakikisha unaimba haswa. Mimi mwenyewe nitaimba. Taimba nikiwa nimekaa pale. Amen. Na wewe imba ukiwa umekaa hapo, au wale ambao watapewa nafasi ya kuimba. Na nimemwomba mwalimu Amani, mwalimu wa kwaya, awe mwalimu wa kwaya nzima ya usharika. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kuna nyimbo ambazo atakuwa anatuongoza, nitampa mimbara hapa, atatuongoza kwenye hizo nyimbo ambazo tutakuwa tunamsifu nazo Mungu. Lakini pia kwenye ratiba kuna wachache, kuna vikundi vichache ambavyo vimeomba kumsifu Mungu pia kwa madhabahu. Tumeona wakina Hosiana pale wamevaa vizuri Kimasai kabisa. Sijajua kama kuna wengine wamevaa utamaduni wa Kimeru, utamaduni wa Kichaga. Tutaona baadaye. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kila mmoja ajiandae kumsifu Mungu na kumwabudu katika roho na kweli. Pendwa, Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Haleluya. Nataka tupate nafasi ndogo kabla sijamkaribisha mwalimu Amani kwa ajili ya kutuongoza kwenye nyimbo zilizo kwenye ratiba. Nataka kila mtu apate nafasi ya kumshukuru Mungu, kumwambia Mungu asante kwa jinsi ambavyo umetupendelea. Asante kwa yale uliotufanyia, uliotutendea wiki nzima, mwezi huu wa 6 unapokaribia kuisha. Una Jumapili tu ya mwisho hii ya kumshukuru. Haleluya, haleluya kanisa. Asubuhi niliwaahidi watu sintasoma majina jinsi watu walivyotoa. Kwa hiyo naomba kwanza kisaikolojia urudi kabisa. Hatutasoma jina la mtu, lakini tutaomba kwa ajili yako. Amen. Kwa hiyo uwe na amani kabisa ili upate nafasi ya kumshukuru na kumtukuza Mungu sawa sawa. Nataka tumshukuru Mungu kila mmoja kwa nafasi yake. Naomba useme na mimi maneno haya machache. Sema, Bwana Yesu, ninakuja mbele za uso wako. Ninakuja mbele za uso wako kwa moyo wa unyenyekevu. Ninakushukuru sana kwa jinsi ambavyo umekuwa pamoja nasi ndani ya wiki nzima. Tumetembea na wewe, uwepo wako na baraka zako zimekuwa juu yetu. Leo hii tunakurudishia shukrani kwa upendo huu, kwa ukarimu wa kutukaribisha ndani ya nyumba hii ya ibada, katika jina la Yesu. Asante kwa baraka zako, asante kwa amani yako, asante kwa furaha ulioachilia juu ya maisha yetu.
Pokea sifa na heshima na tukuzo, maana unastahili, katika jina la Yesu, amen. Shangilie Bwana Yesu kwa makofi mengi sana. Asante sana. Mwalimu Amani, karibu tuongoze kwenye ile ratiba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Ni siku ya kusifu na kuabudu. Utaratibu wetu kwa sababu ya muda wa ibada yetu, kuna wanaotuma majina sasa hivi, na tulisema Alhamisi afike ili awekwe kwenye utaratibu. Kwa hiyo tukikosa nafasi, naomba mtuvumilie, tutawapa nafasi ibada ile ya 3. Tunapata wimbo kutoka kwaya, halafu baada ya wimbo kutoka kwaya tutapata wimbo wa Kimeru. Wameru wote tunawakaribisha hapa mbele, mje muimbe wimbo wenu baada ya wimbo wa kwaya. Sifa zako
333 fungu la kwanza. Wameru, karibuni hapa mbele kwa ajili ya wimbo wenu. 333 fungu la kwanza tu. Wameru, muwe mmefika hapa mbele kwa ajili ya wimbo wenu. Karibuni. 333, njoni kwa mponya. Fungu la kwanza tu. Tunapomalizia korasi ile, Wameru muwe mmeshajipanga hapa mbele. Imanya Yesu, imanye na chakilanya, manye iku dala wina, yegira dekila dede, kilanya kila, kilanya manye eko dala mwena ikilwale kilade suriye ino dia Nigeria na irita keria keshere ria Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine wimbo ukinoga, wakati wa kumsifu Mungu, hata kama hujui kuimba kwa hiyo lugha, wewe unaimba kwa alam. Taratibu na wasindikiza na wenzenu wakati wanaendelea kuimba. 333 fungu la pili. Wachaga wote karibuni, muimbe wimbo namba 308 Kichaga. 308 Kichaga. Wachaga wataimba wimbo huo. Tunaimba 333 fungu lile la pili. Wachaga muwe mmefika huku mbele. Bwana Yesu asifiwe. Njoni kwa Yesu, mfuateni, mpeni mioyo, itikeni. Wachaga karibuni huku mbele. Wachaga karibuni 308. Kokoya ruaoko amonyangiringa. Kama Mungu wangu mwenyewe atanilinda, vyote vinavyoogopesha havitaniweza. Tafsiri ya wimbo wenyewe. Koko ya rua oko amon anjiringa.
shose shendio wesha shechinjirima fo jiwore mre muya konji kundonyirua shitua shako shose shechinjirima fo udalunjichi ne jangagamba napata ruamcha anganawi nyimbo yako na weora tie koko fowena ujiwe imemkuma ringa ujiwa wose piu Yesu ni mngano okosa yako yechiwa we alajeri koko jiwe chimanyaika Belea ruamchili na meso akepo iwinjiwe chisia chamamtia moron goya goya chi hiyo ya manya ilia fo ya angamnu na imba ya wona sa tupu nejerienyi waya nyi Yesu mkunde nain shilya shinjichi hira jishindo sharuwe. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Saa nyingine ni Kijerumani hicho, yaani hiyo lugha ukisikia ni kama Kijerumani kabisa kabisa kabisa. Tunaendelea na ratiba yetu baada ya wimbo wa Kichaga 333 fungu la 3. Wahaya mpo? Tulimtazamia mzee wetu wa Sharika Bayona, kiongozi wa ile kwaya ya Kihaya. Okay, sawa, asante. Wahaya wapo 333 fungu la 3. Wahaya wanajiandaa. Baada ya wahaya tutawaaga watoto waende darasani. Njoni kwa mponya fungu la 3. Wahaya karibuni. Amini, amini Bwana awapenda, amini, amini atawabari, atawahurumia wamjiao yeye. Kweli kweli tutaona furaha, furaha tukifika haleluya, kusafishwa na nina Yesu Mwokozi. Kweli kweli tutaona furaha tukifika kwenye raha, haleluya, haleluya. Safisha mioyo yetu na Yesu Mwokozi. Karibuni wahaya.
Asante. Sauti ya huu wimbo ni kama huu tunaoimba. Ijamkiza ijambwenu ourire kigamboke nagonza kukubururira amashuge ija bariberwa abantu bona abagarita umwiguru owakatona ishaichwe inyawetu meja ijamkiza omulere omwongere omutima agonza okutusingiza ebirungija bayaliberwa abantu bona abalita omwiguru owakatonda ishaichwe inyawetu naija uriranga mukama Yesu akweta mbwenu akukoza arakutunga omulora ontayanga ija bariberwa abantu bona abalita omwiguru owakatonda ishaichwe inyawetu naija. Tumshangilie Bwana Yesu kwa ajili ya wenzetu hawa. Makofi matatu nayo ni Bwana Yesu asifiwe. Sifa na utukufu tunamrudishia Mungu Baba yetu wa mbinguni aliyetupa sauti nzuri lakini kuweza kuimba kwa lugha zetu, lugha mama. Sasa kwa sababu kuna wahudumu wa watoto wetu wa Sunday School ambao wana kikundi chao, naomba niwaruhusu wao waimbe ili waweze kwenda kuwahudumia wanafunzi. Kikundi cha Ebeneza, karibuni hapa mbele mara moja tukiimba wimbo namba 335 fungu la kwanza. Hizo ni nyimbo za kwaya ya pamoja, na nyinyi msiboeke, na washarika wote tunaimba 335 fungu la kwanza. Ebeneza, karibuni mjipange hapa mbele. Baada ya hapo tuage watoto waende darasani. 335. Sisi tulio watoto wa Mwenyezi milele, tupendane kama Yesu alivyotufundisha. Yote tunayotaka watu watufanyie na sisi tuwafanyie, ndio amri ya Mwokozi. Sisi tulio watoto wa Mwenyezi milele, tupendane kama Yesu alivyotufundisha. Yote tunayotaka watu watufanyie na sisi tuwafanyie, ndiyo amri ya Mwokozi. Ebeneza, karibuni, uwanja ni wenu. Tupige vita vizuri vya imani mpaka tumalize mwendo. Japo njia yazidi kusonga, wengi wanarudi nyuma. Tumtazame Mwokozi.
Mwokozi akishuka mawinguni, malango yatafunguka, tuingie Yerusalemu. Shangwe kuu tutakapomwona Mwokozi, shangwe kuu akishuka mawinguni, shangwe kuu malango yatafunguka, shangwe kuu tuingie Yerusalemu, shangwe kuu. Ina imani yako tu, safari yaendelea, kadiri tunavyokaribia nyumbani, tufani zitaongezeka. Linda imani yako tu, safari yaendelea, kadiri tunavyokaribia nyumbani, tufani zitaongezeka. Mashujaa wa imani walipiga vita vile vya imani, wakitazama Yesu shahidi mwaminifu. Tumtazame Mwokozi, tumtazame Mwokozi. Mashujaa wa imani walipiga vita vile vya imani, wakimtazama Yesu shahidi mwaminifu. Tumtazame Mwokozi, tumtazame Mwokozi. Tutakapomwona Mwokozi, shangwe kuu akishuka mawinguni, shangwe kuu malango yatafunguka, shangwe kuu tuingie Yerusalemu. shangwe kuu Tutakapomwona Mwokozi akishuka mawinguni, shangwe kuu malango yatafunguka, shangwe kuu tuingie Yerusalemu, shangwe kuu. Linda imani yako tu, safari yaendelea, kadiri tunavyokaribia nyumbani, tufani zitaongezeka. Linda imani yako tu, safari yaendelea, kadiri tunavyokaribia nyumbani, tufani zitaongezeka. Wengi wataona mateso katikati ya safari ya imani, wengine magerezani, wengine maporini. Tumtazame Mwokozi, tumtazame Mwokozi. Wengi wataona mateso katikati ya safari ya imani, wengine magerezani, wengine maporini. Tumtazame Mwokozi, tumtazame Mwokozi. Tutakapomwona Mwokozi, shangwe kuu akishuka mawinguni, shangwe kuu malango yatafunguka, shangwe kuu tuingie Yerusalemu, shangwe kuu tutakapomwona Mwokozi, shangwe kuu akishuka mawinguni, shangwe kuu malango yatafunguka, shangwe kuu tuingie Yerusalemu, shangwe kuu. Linda imani yako tu, safari yaendelea, kadiri tunavyokaribia nyumbani, tufani zitaongezeka. Linda imani yako tu, safari yaendelea, kadiri tunavyokaribia nyumbani, tufani zitaongezeka. Linda imani yako tu,
safari yaendelea, kadiri tunavyokaribia nyumbani, safari zitaongezeka. Haleluya, haleluya. Miguuni pake Yesu. Pake Yesu kuna amani, mikononi mwake Yesu kuna usalama, kifuani pake Yesu kuna utulivu. Njoo kwake Bwana Yesu upumzike, njoo kwake Bwana Yesu upumzike, miguuni pake Yesu kuna amani, mikononi mwake Yesu kuna usalama, kifuani mwake Yesu kuna utulivu. Njoo kwake Bwana Yesu upumzike, njoo kwake Bwana Yesu upumzike. Nahitaji utulivu maishani mwangu, kelele za dunia hii zinanichanganya, huku na kule vilio vinanichanganya. Wapi nipate msaada nipumzike, wapi nipate msaada nipumzike. Nahitaji utulivu maishani mwangu, kelele za dunia hii zinanichanganya, huku na kule vilio vinanichanganya. Wapi nipate msaada nipumzike, wapi nipate msaada nipumzike. Mikononi mwake Yesu kuna usalama, kifuani mwake Yesu kuna utulivu. Njoo kwake Bwana Yesu upumzike, njoo kwake Bwana Yesu upumzike, miguuni pake Yesu kuna amani, mikononi mwake Yesu kuna usalama, kifuani mwake Yesu kuna utulivu. Njoo kwake Bwana Yesu upumzike, njoo kwake Bwana Yesu upumzike. Nahitaji utulivu maishani mwangu, mzigo wa dhambi zangu umenilemea. Ninahitaji mahali penye usalama, wapi nipate msaada nipumzike, wapi nipate msaada nipumzike. Nahitaji utulivu maishani mwangu, mzigo wa dhambi zangu umenilemea. Ninahitaji mahali penye usalama, wapi nipate msaada nipumzike, wapi nipate msaada nipumzike. Mikononi mwake Yesu kuna usalama, kifuani mwake Yesu kuna utulivu. Njoo kwake Bwana Yesu upumzike, njoo kwake Bwana Yesu upumzike, miguuni pake Yesu kuna amani, mikononi mwake Yesu kuna usalama, kifuani mwake Yesu kuna utulivu. Njoo kwake Bwana Yesu upumzike,
Yesu upumzike. Nahitaji utulivu maishani mwangu, nahitaji utulivu maishani mwangu, nipumzike. Nahitaji utulivu maishani mwangu, nahitaji utulivu maishani mwangu, nipumzike. Mikononi mwake Yesu kuna usalama, kifuani mwake Yesu kuna utulivu. Njoo kwake Bwana Yesu upumzike. Njoo kwake Bwana Yesu upumzike. Njoo kwake Bwana Yesu upumzike. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Asanteni sana, asanteni kwaya ya Ebeneza. Tuna kwaya iliyojificha hapa ambayo haihudumu Jumapili. Sasa tutaiweka kwenye ratiba ili kila Jumapili tuwe tunaisikia. Kinachofuata sasa ni shukrani zetu mbele za Mungu kwa maana ya sadaka, ahadi na kolekti, halafu ya shukrani na fungu la 10 kwa wale watakaokuwa wamejiandaa. Wakati tunaimba, tunamkaribisha mpendwa Sheila ataimba. Baada ya Sheila, Lilian Urio ataimba wakati tukiendelea kutoa sadaka. Kama tutakuwa tujamaliza, nitakaribisha praise kwa ajili ya wimbo mmoja. Sheila wakati tunatoa sadaka pamoja na Lilian Urio, na baadaye praise. Karibuni tumtolee Mungu matoleo yetu. Sheila, karibu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda kuimba wimbo ambao unasema Mungu anastahili kuabudiwa. Juu ya kiti cha enzi, mwangaza wako wapita jua la mchana. Mbingu na nchi zasimulia kazi ya mikono yako. Wewe ni mwanzo na mwisho, huna ukomo.
tuyaona ukuu wako kila kuitwa poleo. Mungu wastahili kuabudiwa, Mungu wastahili kutukuzwa. Mbele zako tunasujudu, tuseme wewe mtakatifu. Mungu wastahili kuabudiwa, Mungu wastahili kuabudiwa, Mungu wastahili kutukuzwa. Mbele zako tunasujudu, tuseme wewe mtakatifu. Mungu wastahili kuabudiwa. Kwa neno lako ulimwengu uliumbwa, ukayatenganisha maji na nchi kavu. Nyota na mwezi vimeshikwa na amri yako, hata pumzi yangu ni mali yako Bwana. Nani kama wewe? Mwenye nguvu na mamlaka, kuabudiwa. Mungu wastahili kutukuzwa. Mbele zako tunasujudu, tuseme wewe mtakatifu. Mungu wastahili kuabudiwa, Mungu wastahili kuabudiwa, Mungu wastahili kutukuzwa. Mbele zako tunasujudu, tuseme wewe mtakatifu. Mungu wastahili kuabudiwa. Upendo wako ni mkuu, haupimiki. Umetuvika taji ya sifa na rehema. Katika utukufu wako milima inayeyuka, mataifa yote yanapiga magoti mbele zako. Wewe ni Mungu mkuu, mtawala wa milele. Mungu wastahili kuabudiwa, Mungu wastahili kutukuzwa. Na mbele zako tunasujudu, tuseme wewe mtakatifu. Mungu wastahili kuabudiwa, Mungu wastahili kuabudiwa, Mungu wastahili
kuabudiwa. Mungu astahili kuabudiwa. Mungu astahili kutukuzwa. Mbele zako tunasujudu, tuseme wewe mtakatifu. Mungu astahili kuabudiwa. Ongeza tena makofi na vigelegele kwa ajili yake. Asante. Tunaendelea na kumtolea Mungu shukrani ya juma. Tumkaribishe Lilian Urio aweze kutupa wimbo wake. Lilian Urio, tunapoendelea shukrani ya juma. Na wale wenye fungu la 10 na shukrani ya pekee na malimbuko, karibuni tuje huku mbele. Tunamalizia shukrani ya juma. Lilian Urio, tafadhali karibu. Haleluya. Wale wanaojua Kimwero wanaweza kunisapoti. Yesu akina kwingunde wakwa ndo yakwa azorashi ya ingai ananare nilodia rima wakwa wanariswa wakwa penti Yesu nkunde wakwa nuru nilu yakwa shiade. Nasorash nunungala kwa Yesu wakwa kukekwi karika kwa ntaifura kitalolie Yesu amukifonore maru irumbuka rekutu urona kwa marerere iru ya ndumi yokwa. Katarata kwa shuta na makasha sede nakoyalo maviswaye ashivoli sanrima etonisa utomari iruvangu ndogose nananara yashianti nanyiose nachio. Yesu shikorusa nrima waruke kuanga shutana makasha kwa Yesu kira wakwa shikolisa nrima wakwa kakwa kwa mirere kukunde chike cha dede uwe wako mirere kukunde chike cha dede uwe wako mirere. Pia tumpongeze makofi matatu kwa Bwana Yesu kwa ajili ya waimbaji wote waliotangulia kwa kipindi hiki cha kwanza, nayo ni
Mungu Solo